sisi nasi tunasema ya kwamba wakienda kotini kupinga mambo ya Muguka, hiyo bani ya Muguka, kusitisha kuuzwa kutumika kwa Muguka hapa Kilifi, mimi mwenyewe nimesema kwamba nitaenda bure kusimamia ya kwamba hakuna Muguka ambao utauzwa Kilifi. Watoto wetu nataka watapate kazi, na hataki waharibiwe na watu wengine kuwaletea mihadarati, kwa sababu kwetu sisi Muguka ni mihadarati. Tumeelewana? Na mimi naongea kama wakili wa taifa hili kwamba siku nyingi tumepigana na shida ya mihadarati, na ilianza kama mchezo tu, kwa sababu tulisikia Mombasa kuna mihadarati, Mombasa kuna sio wakali wao vijana ambao wanatumia mihadarati. Tukakaa wala tukafanana bila kufika sokoni wote. Hao ni wanake anaongea kuhusu Muguka, na nafikiri limeongelewa sana. Na mimi pia kama kiongozi nataka niseme, naunga mkono ile hatua ya gavana kuweza kufunga mambo ya Muguka hapa ndani ya Kilifi County, kwa sababu vijana wameharibika. Vijana watafuna Muguka kuanzia asubuhi mpaka jioni, akifika nyumba ni zinaone ndoi haya zinaondapata kwa jeri. Kwa hivyo mimi naungana na viongozi wengine wote nikisema kuwa mkono kabisa mambo ya Muguka, na si Muguka peke yake, hata miraa pia nayo ikiwezekana waweze kufungia. We want a sober society, we want a mental stable society, ili tuweze kukamilifu katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. Niko na mikutano kadhaa kumsikia waziri anamwambia mheshimiwa gavana kwamba Muguka unaharibu watoto wetu. Ni kweli wananchi wanasikia Muguka waharibu ama hoharibu? Shukuru kwa sababu kufikia leo huo Muguka kama wauzwa basi ni kinyume cha sheria. Lakini kusema ukweli, tumesema ama viongozi wamesema Muguka usiingie tena kaunti ya Kilifi. Wakati nilipokuwa naja huku nimeona magari mawili, ijapo hayakuwa yamejaza kabisa kabisa, lakini ilikuwa na kiasi fulani, yakikimbia tena yakienda, ni kwamba bado wanaingiza kuibaiba. Kwa hivyo serikali muhimize, ili kama tumesema Muguka isiuzwe tena, basi iwe Muguka kuanzia leo haitauzwa tena. Sisi viongozi wenu tumesimama kidete kupiga marufuku chochote kile ambacho kitakuwa kinadhuru afya na kuharibu afya ya watoto wetu ndani ya Kilifi, ama ya wazee wetu ama kina mama wetu. Na nichukuru sana mheshimiwa gavana Mwari, tumekuwa na mazungumzo, tumeongea na jana, alitoa ile executive order kusema ya kwamba Muguka ndani ya Kilifi County marufuku, na sisi tukasimama na yeye kwa hilo, na sikusema tu tuandike ama atoe executive order ibaki hivyo. Hiyo ni sheria hivi sasa, na ni lazima ifuatwe, na wale ambao bado wanapitisha pitisha, tumesema askari wetu wote wa national timu yetu ya security hapa kaunti, na ile timu ya mheshimiwa gavana Mung'aro ambayo ni inspectorate hapa kwetu Kilifi kaunti, watashika doria katika kila mipaka kuhakikisha ya kwamba Muguka hauwezi kuingia tena ndani ya Kilifi County. Na nataka niseme hivi, hakuna mtu atatutisha, hatutatishwa. Ati sijui nani anaenda kotini, ati nani anaenda kotini. Nataka niseme hivi, rais mwenyewe amejitokeza na hivi sasa anayeshikilia usukani ni deputy president kupigana na pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya. Wasahau ya kwamba Muguka ni haramu, na Muguka unaongoza kwa kuathiri maisha ya wanadamu ama maisha ya watoto wetu kushinda kitu kingine kile. Kwa hivyo sisi tunasema vile wanavyopigana na mihadarati kule na
kumiliki kaunti, hata sisi tunapewa tupewa nafasi ama tuungwe mkono na serikali kuu. Na mimi najua hilo ni lazima litakuwa linafanyika. Hakuna vile tutaruhusu wengine watoto walime, lakini kile Kilifi kaunti watoto wasilime. Hii ni Kenya, watoto wa Kilifi ni wa Kenya, na tutahakikisha tumeshirikiana na Wakenya wengine kule Kiambu, kule Nakuru, kule Embu, kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na mogoka ukiwa ndani. Kwa hiyo mambo ya kusema sijui nani ataenda kotini, mimi ndio ninakula mogoka. Na unaniathiri nini? Nikisema silitenda inakuwa kesi kwa nani? Itakuwa kesi kwa nani? Kwa hiyo watu wasiangalie tu one aspect ya biashara kwamba wanatengeneza pesa. Waangalie pia maisha na afya za watoto wetu hapa ndani ya Kilifi na pwani nzima kwa ujumla. Kwa hivyo sisi tunaungana kabisa mkono na rais na naibu wa rais kupigana na mihadarati, madawa ya kulevya na mogoka. Na hatutarudi nyuma wala hatutarudi. Unaelewana eh?